zamzam kubeba. Eh? Hapa zamzam kubeba. Zamzam ya nini? Mimi nakusaidia. Mimi si hilo. Ah, wewe usachoka kwa mimi nakusaidia. Wewe ni aje? Ndio nakwambia twende. Lakini tambua kwamba zamu kwa zamu. Ukipika tu faendo la meangu. Eh, faendo wewe. Tunapeana hatua tu. Hakuna jazamu hapo. Mimi nimejitolea kupenda moja kwa moja. Eh? Zamzam. Hakuna jazamu zamu. Zamzam si maji ya kunywa. Hakuna jazamu. Oya eh. Zamu yangu. Mimi zamu yangu mimi. Wewe sikilia mtoto. Eh? Ni hapa. Ngoja nikusaidie. Kwa kachupa. Mimi nakusaidia. Wewe mgonjwa huyo. Wewe utamwangusha bure wewe. Ah, njoo huko. Hebu au ngoja nimalizie tu paka pale. Eh? Nimalizie tu. Mimi nafika hospitali wewe. Ah, mimi hapa hapo ndio naendelea wewe. Mimi nafika nayo hospitali. Damu yangu haijaisha bwana. Ah, sekunde 20 zimepita huko. Ah, mimi sika mangapi? Watatu tu hapa yote unashika wewe. Umetoka naye wapi? Nimekukuta na njiani. Za mdodo ushike wewe. Kwa nini tukusaidie? Ah. Wewe subiri hadi hospitali bwana. Ngoja kuindulia. Hapo sasa. Simkijike huko. Sasa. Simkijike. Ngoja kwa mgonjwa. Ngoja kwa huko. Naona anatusumbua yule kidogo kwa huko. Ah! Nataka nimtoe kwa mbele. Anaumwa sikio. Mgonjwa huyo. Ngoja bwana. Huyu mgonjwa ujue. Wewe utakubeba upande gani kwa? Eh? Inye pole pole dada. Inye frasio. Eh, wewe wewe. Ninge fast wewe. Wewe ngoma hata tukuenda kakai. Hapo na mama. Sipi nyenye tena mikatuni. Ah, tulikuwa tunajadiliana mafuta. Nisha kubebana tu. Haina usafi. Kubebana huku kila saa mnagombana tu ndo kunibeba gani? Mafuta yalikuwa madogo tunajadiliana mafuta. Njoo upande, njoo upande. Sasa kubebwa mimi sasa hivi. Sasa nimekwambieni. Ngoja kwanza dada. Kazi busona. Hai, jamani nyenye. Ah, nyenye. Frasi kwede kwede. Huyu mgonjwa afondi huyu. Hai, kwede kwede. Ulisema nikupeleke hospitali. Hospitali gani? Wewe si alisema tumpeleke Indu Mandari. Indu Mandari ngoma hii. Ngoja ngoja. Kinge plus kwede. Hizi ndio nikuulize. Huyu akipiga baruti ulio hamna Twitter hapa ni basi tu dim. Sasa sikiliza. Eh. Ah, yule. Inye plus kwede kwede. Bala tu. Sasa. Wewe ulikuwa unaelekea wapi? Mimi nilikuwa naenda Tanesco kulipa kabili ka umeme bwana. Mimi nilikuwa naenda Nua kulipa bili ya maji. Ah, ulikuwa unaenda kulipa Nua. Sema ndali huyu msaada wangu mimi ndio umesababisha yote. Basi baadaye bwana. Baya baadaye. Aya.
Kumbe mwanaume. Ah, ni kweli. Kila siku mke wangu anapita kama nyinyi mnamtania. Kwa hiyo mimi kwa hiyo. Ni kweli. Nani kweli? Nani kweli? Ba wewe. Nani kweli? Ana. Kipitia gani? Kipitia gani? Ana wewe. Oya, haya. Bwana mnanishaseja. Nani kweli? Ba wewe bana. Nani? Mimi kwa Nani kwende? Wewe. Nani inye? Wewe mkwe wa wewe. Yani unazidi kuletea asila maastini yake. Nani inye? Wewe, nani inye? Nani inye? Nani inye? Wede, wede. Unazidi kuwede, wede? Nani inye? Nani inye? Nani inye? Wede, wede. Inye, wede, wede. Inye, wede, wede. Inye, wede, wede. Inye, wede, wede. Inye gwede gwede inye gwede gwede inye gwede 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 apri ti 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 gwede apri ti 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 inye ti ti mama nataka nikuangalie inye gwede gwede inye gwede gwede inye gwede gwede inye gwede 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 Kaiona hapa ni White Classic Baba Show. Hapa ndo mtakuja bwana vitu vya ukweli. Ah, wewe vipi? Twaje. Twaje. Ah, mimi sikuvikwa kitu cha babu. Usiende vitu vya binti wewe na mimi. Au sio? Hebu angalia na hii nani wewe. Basi hebu angalia kwenye draw. Sana mana sana ya kutu. Kwenye wenye. Mwanangu sikiliza. Sikole zile. Ataka mtuwe cha unga kabisa. Ndogo ndogo. Haya, ataka ndogo kabisa. Kitu cha mnanda. Kitu cha mnanda. Okay. Karibu wana hapa ndo jiweke. Classic Baba Show. Sasa. Naiamini sana hesabu. Umekubali eh? Naikubali sana. Hapa ndo mwanzo mwisho. Ukifika tu maeneo kaiba na makumbusho hapa kwa. Sasa. Ile nani mashine nyingine ile. Kwa kuwa umetumia mashine yangu. Mashine yangu ni nzuri sana. Sasa wewe unataka cha ukweli. Sasa mashine yangu sio unachukua. Labda tu akukumbuka. Na wewe fanya haraka ili usibabu. Baba watu waisee. Sasa. Karibu. Basi wewe umeme leo umelipo. Mama na nika wa mwenyoga kusukuma. Sema ya Latifa na Velo, mna kakaki uvivu, mna shindi na lata kuangalia. Mbaya, wapo na wasubiri subiri subiri kwa. Ngoja usije. Kama unajua hicho kichwa au sio? Sio jio mwanangu. Sasa haya haya. Oh. Ehe. Kwa hiyo jana kunoka sanga hivi. Jana unganaiti. Haya wewe unaangalia maana haya kisha. Na tunajua mwanangu unatafuta hela. Eh. Kwa mbaya. Ah. Oh. Hatari tu. Mwanangu kama hivi mwanangu anatoa hela bwana story mawe na mafundi wangu. Unanipenda nipate kazi. Unanisikua bwana ukae kutulia. Unanisalisa nini sasa? Ah. Ni nyoe bwana fasta ni nyoe fasta baada kaondoke bwana. Ah. Mwanangu mwanaume. Sasa bro, mwanangu mwanaume sio kinyoe. Kama anachukua speed na nani naenda kuchukua mashine nisikie nika. Naenda kufuata speed nisikie mashine mara haya bwana nitafanyaje? I'm going to go to the hospital.
amesahau mteja mama wangu. Mteja alikuwa amenwanya. Speedy, no cosa puede pensar ahí, yo va a hacer. Una machina y me va a caer, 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 me va. Sasa bro, sikiliza tu. Kama huo mnyo wako yenye plus kwenda kwetu. Sawa. Huo mnyo wako ulikuwa unataka. Bwana sikiza mwambie bwana usijue ungegonga. Mimi nataka nimalizie naondoke, nataka mnyoe bwana, umesikia? Sasa nimelewesha bwana. Hapa natumia sana gani ambayo unayo unahitaji? Ninyi mnasema kama fundi kweli kinyozi. Mbona unao tusiwa kweli sasa? Sasa nitumie sana gani? Mkasi, mkasi kwa ni amna, kama unataka tumia mkasi. Hiyo teknolojia ya zamani sasa hivi tunaenda na ni world. Asa ni world, mimi nitatoka vipi rafiki yangu hivi? Eh? Nitaenda vipi nyumbani au kazini nitaenda vipi? Fanya hivi, njoo kesho. Ah, masia. Toa fanya. Tuna mdomo sasa hivi. Huo mnyo wako yenye plus. Nakwambiaje? Mimi sitokuelewa. Umesikia? Sitokuelewa kabisa. Mimi nataka uninyoe hapa niondoke. Nitaenda vipi kazini au vipi nitaenda vipi nyumbani? Nitotoka vipi mimi hivi? Kwa nini unataka nini? Nini? Kama nyole zako naanza kadhurisha. Dada naomba super glue nizo. Oya acha bana nitakupiga mbichi wa mdomo sasa hivi umesikia? King'oko atakusahau sasa hivi. Kwa nini mimi nakusudia? Usinizingue. Imepita hapa tu yenye plus gode gode mimi. Yenye, yenye gode gode mimi nusunie mimi ndio nionyo hapa yenye. Wewe acha masiala umesikia nitakupiga mbichi. Wewe jiangalie umesikia? Jiangalie, jiangalie. Sasa mimi nataka tipi kwa kadhalisho. Sasa bro, hiyo nani? Kitendia kazi changu ndio kipara kio. Sema kumfuata. Mimi naangalia tu. Ya, kipisha. Jamani, jamani, jamani. Acha we mtoto we, jamani. Ndafua. Oh. Ni nini eti jamani? Mama yule. Yule mama alipita itwa kwende kwende. Itakuwa naongelea kakabati ka nyuma huko. Kabati? Eh, mabanda ya uani kakutana yalionona itakuwa. Ah. Eh. Hey. Yaani hilo tu? Eh, hey, watu sikizo natembea na makabati. Mm. Eh, itabidi naweza sasa ukifika nyumbani kule wende ukatengeneze la kwako kaezeke huko. Ah, ah. Mrudishe mzee. Ah, ni kufuru. Staki.
lakini nasema leo mzee akifika nyumbani talaka lazima anipe. Talaka au labda talaka. Ana talaka nini? Unone imani mimi naambia talaka kumbe mzee mwana. Talaka msitoe. Utoe kwa nini? Si mwenda kwende kwende basi jifunge hiyo nguo hiyo. Mimi nakwambia ule kuku na wewe unenepe utaki wewe mko kama. Ni kuku gani? Ah huyo unakula hii ina riziki. Hata kwa ule mzee mko kama misi. Wewe mko kama misi mzio. Na mimi nimetumbukia mimi hata unene imani. Twende twende kama talaka twende. Twende soda yako hii hapa. Soda soda. Kote nimekuokoa hata uniache na soda. Kwa hii hapa chukua. Ah hiyo kanywa yeye mimi najua hiyo. Wangu. Mbembe yangu. Haya ndio mahaba. Sikia mahaba ndio haya. Ndio mahaba mbembe wangu. Mke anashavia mbo mume anachagua dengu. Anachagua dengu. Watasamba kwa choki hapo. Ah waseme tu wao. Mimi na wewe kunisaidia wewe. Kwani kumsaidia mke wako mimi si mahaba tu. Alafu shida yangu janiletea mpaka leo. Umeazimisha mtu ujerudisha. Ipi? Ile pa lambwae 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 titi nadavuta ni wenda ngana na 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 Toto spring chicken. Jamani uzee huu. Spring chicken, toto spring chicken. Jamani uzee huu.